Post basi fanya content, beba maji leta. Tungesema amefanya content ni kafanya kitu. Lakini sasa anafanya content kashikilia gauni. Endeti maana. Mimi Asma napenda kumwambia asifanye mambo mabaya kwa sababu anavyoongea maneno hivyo kuna watu wanaumia. Kuna mama mwenye nyumba hii amefanywa operation ya macho amechuna. Si yule pale? Hapana. Mamangu mkwe mwingine. Kwa hiyo anavyofanya hivyo mama naye anaangalia kwenye mitandao. Kwa naye anamfanya anaumia zaidi. Kwa nini? Sio tutaki hela. Ujirani ni mwema zaidi. Hata amepika chai, amesema jamani najua mmeunguliwa na yeye hamwezi kupika hapa. Kwa hiyo jamani chai kunywa hakuna. Wala hamjui mama mwenye nyumba hii. Ishatokea, yani ameposti ile majuzi, si ndio? Sijui. Kuna jana, kuna leo, basi angejitokeza. Jamani majirani zangu ilikuwa hivi na hivi, kipindi kile niliposti hivi na hivi samanini, lakini sikufanya kwa nia mbaya au nini. Hatuwezi mama kafanya kwa nia mbaya. Ni yeye tu ni msanii, unajua wasanii washazoea mambo ya kuposti vitu. Lakini kwa sababu ashaona ishafikia hatua ile kwamba watu washafikiria ni kwake, angekuja kurekebisha na angekuja nyumbani hapa, jamani nimekuja kutoa pole kama nani? Kama jirani, lakini hatujamuona. Hapa tulipo ni eneo ambalo Asma alikuwa amepost kwamba limeungua, eneo la karibu na nyumbani kwake, na kama wote ambavyo tumeona kwenye Instagram account yake, na sisi tukasema tuje hapa kutoa pole kwa sababu ilikuwa Sabasaba, mishemishe zilikuwa nyingi, so tukaja hapa. Tulivyofika hapa tumekutana na story tofauti kwamba palipoungua ni karibu na kwa Asma, sio nyumbani kwa Asma. Na huko nyuma unakoona ndo dirisha la Asma ambapo ni nyumba nyingine kabisa tofauti na hii hapa. Na hapa niko na wenye nyumba, watoto wa mwenye nyumba hii ambao wao ndo wamenielezea vizuri, nikasema hapana, hii tuirekodi ili ijulikane kabisa, naye sema ana ushahidi na anachokisema. Niko na madam hapa, lakini pia niko na madam hapa, tutapiga nao wote story tujue kinachoendelea, lakini pia tuwape pole pia kwa janga lililotokea. Madam, pole sana. Asante sana. Pole sana. Asante sana. Wanakutambua kama nani? Mimi naitwa Jasmine Said Ngamba. Ni mkwe wa familia hii. Mkwe. Okay. Na wewe? Naitwa Mariam Abubakar, ni mtoto wa familia hii. Last born? Ni mtoto wa dadake. Okay. Nilikuwa nimefika hapa, mzee akanielezea kwamba yeye alikuwa safari Morogoro wakati janga linatokea. Lakini sisi tulipata taarifa kwamba nyumba ya Asma ambapo anakaa ndo pameungua. Lakini nimefika hapa mnasema sio nyumbani kwa Asma, ila ame take opportunity kusema kwake ndo kumeungua. Hii ikoje? Yani kikawaida kabisa alitakiwa yeye kutufariji sisi, lakini sio kupota. Fili ni janga. So yani ni janga kubwa kwa sababu mtu kaunguliwa nyumba. Yeye kama yeye na jirani yetu, yeye akupaswa kuposti au kupata kutafuta kiki. Sio vizuri. It's not fair. Mmeitafsiri kama anatafuta kiki. Of course, kwa sababu yeye nyumba sio ya kwake hapa. Anaenda kuposti kwa watu. Kila mtu anasema hapo kwa Asma, mbona tunasema hapo kwa Asma? Sio kwa Asma, ni kwetu ndo tumeunguliwa sisi. Hata yeye hata humu ndani hajakanyaga. Hata kuona kuja kutoa hajatoa pole. Ni anasimama hapo barabarani, anakuja na watu wake, anaongea hapo. Basi hata hivi ilivyoungua hivi mara ya kwanza, usiku wake iliungua jikoni. Akaposti tena. Kwa sisi tunakasirika kwa nini? Nani anampatia hizo video? Si anaona. Ina maana si anaona moto, tunapiga makelesi huko bado yuko hapo ndani, umeona. Kikawaida alitakiwa hata kutufariji na asiwe yani anaposti vitu sio va kweli. Mtu mwingine anajua hujaunguliwa wewe, ameunguliwa Asma. Kwa sababu sio vizuri, akufanya vizuri. Kubwa sisi tukipost huko nyumbani nasikia. Sogea hapa. Asilimia kubwa yani ilikuwa mtu ukiweka status unaulizwa, "Kwani hapo ni kwenu kwa Asma?" Naambia hapa kwetu sio kwa Asma. Kwa hapo inakuwa inatengeneza mtu mwingine kupata ile msaada kwa haraka, inakuwa ni ngumu, maana mtu anaanza kukujaji. Mbona tumeona kwa Asma? Mbona kuna yani inaleta tafrani kwa watu wengine kuelewa hapa ni kwa Asma au kwa nani. Inakuwa so fair. Okay. Na ujirani wenu na Asma uko vipi? Mnazungumza na Asma je? Kabla ya tukio halijatokea mlikuwa na kawaida ya kuitana hata jirani ile salamu na nini? Tumefahamu leo hiyo siko tukio kama kumbe kuna Asma hapo jirani. Mlikuwa hamjui kama nakaa? Hatufahamu hata. Okay. Chanzo cha moto huku ilikuwa ni nini? Maana yeye anasema ni short. Hapana. Afu ameniuzi sana kusema sio magesi yamelipuka. Kati gesi ziko pale mbili utaziona. Yaani hapa baba alisahau feni. Akaondoka kaenda Morogoro. Amekaa siku 3. Siku ya 4, unajua feni ile ya chini, kapasta ikafanyaje kapusuka, feni ndo umeme. Kwa hiyo tukaona moshi. Mimi hapa mimi na mume wangu tunakaa
jirani. Kwa hiyo tulivyotoka asubuhi kuja huku kununua, maana kulikuwa mahitaji kule hamna, tukatoka tukaja huku. Sasa kila tunapofika ile siku ya 7/7 tunafika huku tunaona moshi, tukajua sisi ni kwa Msomali huku. Kama kwa kinasi huyo Msomali ana nyumba mbili na hii huku ndogo. Umeona? Tukajua huku kadri tunavyozidi kwenda tunashangaa mbona ni nyumbani. Ndio tukaingia tukafanya mimi kwa sijui kama Asma anakaa hapa. Ile nimekuja kujua kwenye nilivyoona kwenye mtandao Asma kauka jirani si nyumba si shoti. Nimeshangaa hata mimi. Huku ndio kuliko chumbani kwa mzee. Poleni sana. Na nimeona hata mzee amechukia kweli kwa sababu anasema huyo msanii nasikia anatumia kupata sympathy janga letu. Kwamba anapewa misaada sijui pole kwako umepata matatizo lakini sisi ndio wenye janga. Pengine mzee au mtu mwingine yeyote amejaribu kuongea naye? Hakuna, kwa sababu hata kusema maana yanaishia hapo, hata kujitokeza kuja kutotuje kumuona, hilo la kwanza. La pili, alafu sisi tumekasirika. Unajua sisi ni Waislamu sana. Kwa tunavyoona anavyoongea maneno ya uongo sisi tunakasirika. Yeye pia Muislamu. Sasa yeye naona ameacha hajui dini vizuri. Kwa sababu kama unajua dini vizuri huwezi kuongea uongo na unaambiwa hamna kitu kibaya kwenye dini kama fitna. Ni heri hata mtu akiua anasamehewa kwa bahati mbaya, lakini sio fitna dini ya Kiislamu. Yeye anaelewa kama kasoma dini. Sasa yeye anafanya fitna. It's not fair, ni sio vizuri. Hakufanya vibaya. Ishatokea, yani ameposti ile majuzi, si ndio? Sijui kuna jana, kuna leo, basi angejitokeza. Jamani majirani zangu ilikuwa hivi na hivi, kipindi kile niliposti hivi na hivi samanini, lakini sikufanya kwa nia mbaya au nini. Hatuwezi mama kafanya kwa nia mbaya. Ni yeye tu msanii, unajua wasanii washazoea mambo ya kuposti vitu. Lakini kwa sababu ashaona ishafikia hatua ile kwamba watu washafikiria ni kwake, angekuja kurekebisha na angekuja nyumbani hapa, jamani nimekuja kutoa pole kama nani? Kama jirani, lakini hatujamuona. Hawezi kusema hivyo kwa sababu alivyoposti na kwake ametoa vitu, anasema kwake kumepata majanga kidogo ila nyinyi ndio mmepata majanga sana ambao ni jirani. Sijui kama alikuwa anamaanisha jirani nyinyi au na yeye kwake kulitokea moto au hapana, kwa sababu kama ingekuwa toka kwake imetokea moto, timiza hata ukuta ungekuwa umefanyaje? Umeharibika. Yaani huo moto umeishia ni hapa kwetu tu. Haujamdhuru mtu yoyote, hamna yoyote alipata madhara yoyote. Sasa sio ni jirani huyu hapa ndo alisema kidogo sio alisikia vio vyake vinapika mawe sio nini lakini ninapo hamna chochote, kama ukiangaa pale hamna chochote. Kwa hiyo ni anavoongea tu yeye mwenyewe, lakini sijaona chochote. Maana hata moto hata chumba cha pili hakijafika pale kwetu. Na najaribu kuielewa hii situation, nashindwa kuielewa kwa sababu Asma ameposti na mpaka akasema wanaume, shout to wanaume kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kuokoa hapa. Ndio, wamefanya kazi kubwa kweli. Hiyo hakudanganya. Hiyo hakudanganya kusema kweli. Majirani wa kiume walisimama wakafanya vizuri. Paka faa wanafika asilimia kubwa washafanya vijana hapa. Paka faa wanakuja kuzima moto, vitu wametoa vijana nje washazima moto, wakapasua window tanki ilikuwa pale juu, wakaanza kupunguza moto. Kwa faa wanakuja ni kama ile kumalizia ile finishing tu kwamba isiendelee kuwaka moto, lakini vijana walifanya kazi kweli. Mariam, kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Asma as we talking, kwa sababu naona hakuna chuki hapa, ni kwamba tu kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenu, ndio maana mnaona hana haja ya kuendelea kuongea kile alichokiongea mara ya kwanza. Kitu gani nyinyi ambacho mnataka akifanye? Awe mkweli tu na maisha yake, asipende maisha ya kupretend sio maisha mazuri. Unajua ukiwa mkweli maisha, kwa watu wangapi walikuwa hapo nje? Kuna ile post kufanya kama hivyo content sijui nini. Unajua kuna vitu vya kufanya content, alafu kuna vitu unaangalia na situation ya mtu. Unapofanya content unaangalia huyu mtu unamletea faida gani? Basi umefanya content umetuletea faida gani? Hujaleta chochote. Kwa angalia na kitu unachofanya, yani kuwa mkweli na maisha yako. Nyinyi mmeitafsiri kama yeye alifanya kama content. Tunaona kama amefanya kama content. Kwa sababu angekuwa amefanya kama ni kitu cha msaada, tungeona matokeo. Hatujaona matokeo yote kwa sababu hata hakuja. Basi usingeta hata hela, sisi tutakisui hela sio ni no. Ungekuja kuonyesha hata ile, jamani majirani vipi, mnaendeleaje, system vipi huko, maendeleo vipi, chochote cha kusaidia. Kwa sababu hata mara pili maji yalikuja moto ulikuja kuwaka hapo, walitoka nyumba ya nyuma. Ndio hakutoka maji. Yeye alikuwa amekaa na rafiki yake Mama Chanja kwenye gari. Moto umewaka tena sio nini, lakini maji tulikuwa na majira. Yes, niliona TikTok. Hata video nao kwenye simu nilidownload. Kwa hiyo alitoka mama huku nyuma na mwanae. Leteni madumu ya maji tulale na maji ili moto, maana maji ilienda kuchuta kule
kwa jirani yetu anaitwa Mama Isa, nenda kufuata maji kule. Kwa maji hamna, moto unawaka, maji hatuna ndani. Kwa msaada walikuwa hawatoi, ila wanapost. Ila akaposti video. Sasa unabidi uwe mkweli, unaposti alafu ufanye chochote, inamaanisha nini? Post basi, fanya content, beba maji leta. Tungesema amefanya content kafanya kitu. Lakini sasa anafanya content kashikilia gauni, endeti maana. Wifi, neno lako kubwa ambalo unaweza kuzungumza kwenye hili, kwa sababu Mariam ameiongea vizuri sana kwamba naelewa ni content, lakini at least njoo kwa watu wenye majanga, kwamba wewe ushapata content yako, lakini hemu wape moyo basi na hao waliopata majanga. Wewe neno lako kubwa ambalo unaweza kumwambia Asma? Mimi Asma napenda kumwambia asifanye mambo mabaya, kwa sababu anavyoongea maneno hivyo kuna watu wanaumia. Kuna mama mwenye nyumba hii amefanywa operation ya macho amechuna. Si yule pale? Hapana, mamangu mkwe mwingine. Kwa hiyo anavyofanya hivyo mama naye anaangalia kwenye mitandao. Kwa naye anamfanya anaumia zaidi. Kwa nini anasema hivi, anaongea hivi? Sasa siongee vile, kuna wakubwa wamemzidi. Haya maisha yapo, baadaye anakuepo. Kwa sababu hata at least angesema basi sio tutaki hela. Ujirani ni mwema zaidi. Hata amepika chai, amesema jamani, najua mmeunguliwa na yeye hamwezi kupika hapa. Kwa hiyo jamani, chai kunywa hakuna. Wala hamjui mama mwenye nyumba hii. Labda tuseme anamuona labda baba nje saajabu, lakini anakaa pale. Hamjui hata mtu mmoja mwenye nyumba hii, afu unaongea vitu kama hivyo. Yaani Asma, kikweli hujatendea haki sisi majirani zako. Na mimi nilikuwa sijui kama unakaa hapa, ndio nimejua hiyo juzi kama anakaa hapa. Kwa hiyo sio vizuri, wewe ni mtu wa Kiislamu, unaijua dini, basi fuata dini. Kwa sababu kuna mambo mengine unaweza ukapata bahati mbaya, hujui chanzo ni nini. Chanzo ni haya mambo ya uongo. Kwa sababu dini ya Kiislamu iko vizuri sana dadangu. Okay. Athmani ni nani? Nimesikia hapa mnasema kaka Athmani alimkanya Asma. Kaka Athmani ni shemeji yangu mimi wa pili, ndo alimkanya. Alimwambia wewe ishi maisha yako, usiishi maisha ya watu. Kwamba asiendelee kupost. Asiendelee kupost, kwa sababu Athmani alikasika sana. Kwa sababu sisi mtu unahangaika na janga la maji, wewe una snap. Sio vizuri. Nani alimuonyesha mzee hiyo video? Maana mzee pale ni kama ameiona leo au jana. Ananiambia nasikia msanii huyo anapost. Alikuwa yupo, alikuwa ndo amerudi jana baba, alikuwa Morogoro. Ni nani aliyomuonyesha video mzee? Kwa sababu najua yeye ndo head of the family. Atakuwa labda huyo jirani yake huyo hapo wanani huyo wa duka la dawa, kwa sababu ndo alikuwa wote na Asma. Atakuwa ndo mmetoboa tenki lake. Atakuwa ndo jirani, baba ndo kaona labda huko. Lakini baba alikuwa hajaona. Yeye anasemaje? Nani baba? Baba amekasirika sana. Unajua mtu kama janga kama ile afu unasikia mambo mabaya yanaongelewa pembeni, afu unaanza kujiproblem, mimi ndo nimeongo. Even ni marafiki zangu wamekuja kunipa pole, anaambiaje Ngamba unaishi na Asma? Nikamwambia mimi sielewi kama naishi na Asma. Asma hasta ameposti. Nikamwambia mimi sijui, ndio nakuja kuangalia. Anasema sasa anapostigi vitu vya uongo, wakati hata mitungi ya gesi kienda iko pale miwili. Hakuna mtungi uliolipuka na hakuna, kwa sababu ni chumbani. Mtungi unalipukaje chumbani? Mtungi wa gesi unakaa jikoni. Umeona, hii ni shoti ya umeme. Anashtakiwa aongee ukweli. Huo ndo mzuri. Na yeye ni mtoto wa Kiislamu. Asifanye hivyo. Sema muda bado upo, anaweza kuja kusaidia kusafisha nini? Manake too late. Amumpokei? Hapana. Yani kwa sababu tushamaliza yani. Si anaweza kaja kutoa haya, mbona haya hapo? Hapana, kwa sababu yani tunasema hivi mgeni huaga anakuja mwanzoni kabisa ya tukio. Sasa hivi tushamaliza ng'ombe mzima, tumebakisha mkia ndo anakuja. Hapa ni familia tu itafanya yenyewe. Tumeshafanya, ni familia tumefanya wenyewe sisi. Kulikuwa na vitu vingi nimeona pale. Umeona yani hivi vitu yani the most mama alichoumia sana katika vitu vilivyoharibika ni vitu vya mama vya thamani vikubwa sana kwenye chumba kuliko hata vyumba vingine. Ni vitu gani vya thamani? Yani vingi sana. Sana. Kulikuwa na dhahabu nini? Vyote vipo hivyo. Kwa sababu mama yetu sisi anapenda urembo sana, hata ukimuona. Ni vitu. Naona kule ilikuwa kabatini? Ilikuwa kabatini, passport hizi nguo za kusafiria, leseni za watu. Kwa sababu mama unajua ndo kila kitu, kwa sababu anatunzia vitu vyote. Alafu vyeti vya kuzaliwa? Of course vipo lazima. Vimeungua na kwa sababu wifi yangu huaga anaagiza linakuja container la vitu used, linakuja. Kwa masimu yale matablet manini yote anakaa. Yalikuwa huku. Mama si anaweka hata yapo pale ameungua, ma laptop nini ameungua. Yaani vitu vingi. Ni hasara kubwa sana. Sana, yaani vitu vingi humu. Vingi sana. Ndio maana inaumiza kwa mtu mwingine kufanya. Ndio maana tunaweka vitu kwenye kwenye viroba, mama asije akaona nguo zake. Maana mama hapa
mpaka sasa hivi hapa hana nguo hata moja. Ni vyote vimeenda. Okay, mara ya kwanza nilikuwa naona kama okay, Asma amefanya hivi, lakini sasa mnavyoniambia hivi vitu vya kusikitisha na nini, alafu mtu kufanya content naona kama hai make sense. Alafu kama ajaja kabisa kiungwana tu ile, hata sio dini, kiungwana tu ile jamii yetu haifai. Naamini Asma ni mtu makini sana. Akiona hii video hajachelewa bado kuja kuomba msamaha. Mzee nimemwona ni mtu safi kabisa. Nyinyi pia nawaona mmeshika dini safi kabisa. So sidhani kama kuna kitu kitashindikana, right? Hakiwezi kushindikana. Mbona kama bado una hasira? Sina hasira. Sina hasira. Ni kwa sababu tu yaani amenikwaza. Unajua mtu akikwaza alafu bora ufanye kitu kimoja, ustop, lakini bado unaendelea na sio vizuri. Hata wenyewe mkizunguka huko nyuma, naruhusu mzunguke huko nyuma, muangalia kama maana hii ni huku upande wa Isma, hii ni ukuta tu, sio dirisha. Angalia kama kumeungua. Huu ni ukuta na mtaenda kwake, mtaangalia. Mimi nachotaka ni ukweli. Alafu vitu vingine ukweli ni mzuri sana, kwa sababu hii inapofika baadaye alivyoongea vile, na sisi watu wakiona watamshangaa. Kuna msaada mnashindwa kupewa kwa sababu ya yeye kupost kama yeye ndo amepata janga? Hapana, sisi hatutaki msaada. Yaani tunachotaka sisi ni haki. Msaada sio lazima sana. Ukweli tu uwe. Yaani ukweli uwepo. Kwa sababu huyo Asma angekuja angesema jamani nimetuma hiki na hiki, samanini. Yeah, it's fine. So tumkaribisha aje. Kwenye Instagram anapost comment nyingi. Pole Asma, pole Asma. Pole ikienda kwa Asma nyendo inaumiza. No, haitumi, lakini the way alivyoichukua yeye kaibeba, yani kama yeye ndo mhusika. Yani ndo hapo tunaposhangaa sisi kama ndo hata yani hata sema Mariam, naona wewe kama mpole, wifi ana jazba kweli kweli. Unaweza ukamwambia Asma aje atakuona, kwa sababu nyinyi sasa mimi siwezi kumfuata mtu, sijui kama atanipokea vipi au yeye. Kwa sababu alichokifanya sikinahitaji kuombwa msamaha, like aje nimekosea kweli. Kwa sababu unavyosema hivyo, mimi sikuwa najua. Sisi tumekuja hapa kumpa pole Asma. Hatujaje, yani hii tumekutana nayo hii situation hapa. Ndo mzee anatuambia ilo ungwa ni nyumba yangu na Asma akai kwangu. Hapana, kai hapa. Labda yeye mwenyewe akiona in case ni mtu, sio kumlazimisha, sio lazima, ni maamuzi yake na ni mtu mzima. Atakapoona amekosea atakuja, atapoona ni kwake ni sahihi, basi na sisi sawa. Mtampokea, right? Akija akiomba radhi tutampokea. Kuna kukosea, kuna kuomba radhi na kusamehewa. Asema angekuwa wifi peke yake, sijui kama angepokelewa. Anyways, wifi mmefanya kazi kubwa. Hata hivi chumba kinaonekana kabisa, kinajulikana ilikuwa ni chumbani. Kazi kubwa imefanyika. Poleni sana, na naamini Mungu ana njia sahihi sana ya kuwatoa kwenye hili janga. Yeah, tunashukuru Mungu. Ndio ishatokea. Ishatokea. Na naamini kuna mazuri mengi yanakuja kutokana na hili. Inshallah. I hope umesikiliza vizuri. Lengo halikuwa hata kuja kupiga story na familia ya ndugu zangu hapa. Lengo lilikuwa ni kuja kumpa pole mwanatasnia mwenzetu Asma, lakini tulichokikuta huku nikasema hapana, hatuwezi kukiacha kiende hivi. Walikuwa nakataa kuongea, mimi ndo nimewalazimisha, like mnatakiwa kuongea, watu wajue ukweli ni nini.